Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize historia ya maisha ya Mtakatifu Eugene. Mtakatifu Eugene alizaliwa tarehe 1 Agosti 1782 huko Provence, kusini mwa Ufaransa, kwa jina la Charles Joseph Eugene de Mazenod. Alifariki tarehe 21 Mei 1861 huko Marseille, Ufaransa, kutokana na saratani. Tarehe 12 Disemba 1936 mwili wake ulifukuliwa na kukutwa haujaharibika. Mtakatifu Eugene ni mzaliwa wa kwanza wa Charles Antoine de Mazenod na Maria Rose Joannes. Mama yake alikuwa wa tabaka la kati la Kifaransa aliyesomea katika shule za watawa na mwenye utajiri. Baba yake alikuwa mtu wa familia ya kifalme mwenye elimu ya juu ya kale lakini maskini. Ndoa yao pamoja na maisha ya familia ya Eugene yalijaa migogoro ya mara kwa mara na kuingiliwa na bibi yake upande wa mama pamoja na shangazi yake aliyekuwa na msongo wa mawazo. Wanawake hawa hawakuwahi kumruhusu baba yake kusahau kuwa wao ndio walioleta mali katika familia. Tarehe 13 Disemba 1790, akiwa na umri wa miaka 8, Eugene alikimbia pamoja na familia yake kwenda uhamishoni nchini Italia ili kuikimbia mapinduzi ya Ufaransa. Alikaa miaka 11 nchini Italia akiishi Nice, Turin, Venice, Naples na Palermo. Ingawa alijifunza Kitaliano na Kijerumani kupitia maisha ya kila siku, sehemu kubwa ya elimu yake aliipata Venice kutoka kwa Padre Bartolo, padre wa eneo hilo huko Palermo. Aliingia katika maisha ya nasa na ya kidunia miongoni mwa vijana matajiri wa Italia. Baada ya mapinduzi, mama yake alirudi Ufaransa, lakini baba yake alibaki Italia akidai sababu za kisiasa. Eugene mwenyewe aliporudi Ufaransa mwaka 1802 kujaribu kurejesha ardhi ya familia, alijitahidi kuunganisha wazazi wake, lakini alishindwa na hatimaye walitalakiana, jambo lilokuwa nadra sana mwanzoni mwa karne ya 19. Ujana wake uliokosa uangalizi wa karibu, migogoro ya nyumbani na kuvunjika kwa familia yake vilimfanya baadaye kuwa mlezi na msaidizi wa familia zilizokuwa na matatizo. Kwa miaka mingi Eugene alipambana ndani yake mwenyewe. Upande mmoja alivutiwa na maisha ya kidunia aliyoyaona Palermo, na upande mwingine uzuri wa maisha ya kiroho aliyoyaona Venice kupitia Don Bartolo. Katika jitihada za kutafuta mwongozo, mwaka 1805 alianza kufundisha katekisimu na kufanya kazi za wafungwa. Mwishowe Mungu alimshinda moyo wake, hasa baada ya uzoefu wa fumbo mbele ya msalaba siku ya Ijumaa Kuu mwaka 1807, ambapo aliguswa kwa nguvu kubwa ya upendo wa Mungu. Aliingia seminari ya Saint Sulpice huko Paris mwaka 1808. Alipewa daraja ya upadre tarehe 21 Disemba 1811 akiwa na miaka 29 huko Amiens, Ufaransa. Kutokana na asili yake ya kifalme, mara moja alipewa nafasi ya kuwa makamu mkuu wa askofu wa Amiens. Hata hivyo, Eugene aliacha utajiri wa familia yake na kuchagua kuwa padre wa parokia huko Provence, akifanya kazi kati ya maskini, akihubiri misheni na kuwaletea kanisa kwa lugha yao ya kienyeji ya Provence badala ya Kifaransa kilichotumiwa na tabaka la juu. Aliwahudumia wagonjwa, wafungwa, maskini na vijana waliopuuzwa. Akiwa gerezani akihudumia wafungwa, Eugene aliambukizwa homa ya matumbo na karibu kufariki. Eugene aliwakusanya wafanyakazi wengine wa kitume, mapadri na walei. Walifanya kazi katika monasteri ya zamani ya Wakarmel, na mapadri kati yao wakaunda kundi la Missionaries of Provence waliokuwa wakifanya misheni za parokia katika eneo lote. Walifanikiwa sana na sifa yao ikaenea hadi nje ya eneo hilo. Eugene alitambua umuhimu wa kuwa na shirika rasmi, na tarehe 17 Februari 1826 alipata kibali kutoka kwa Papa Leo wa 12 kuanzisha shirika jipya la Oblates of Mary Immaculata kutoka katika kundi lake la mishonari. Ingawa angependa kubaki mishonari wa kawaida, Eugene alitambua kuwa nafasi katika uongozi wa kanisa ingesaidia jumuiya yake kukua na kudumu. Aliteuliwa kuwa makamu mkuu wa Marseille mwaka 1823. Alifanywa askofu wa heshima wa Ikosia tarehe 14 Oktoba 1832. Akawa askofu msaidizi mwaka 1834. Kisha akawa askofu wa Marseille, Ufaransa tarehe 24 Disemba 1837. Akitawazwa na Papa Gregory wa 16. Alianzisha parokia 23, akajenga
makanisa 50, akawahudumia mapadri wazee na walioteswa, akarejeshwa nidhamu ya kanisa na kuendeleza mafundisho ya katekisimu kwa vijana. Alianza ujenzi wa kanisa kuu na madhabahu ya Notre Dame huko Marseille. Alikaribisha jumuiya 33 za watawa wa kiume na wa kike katika jimbo lake. Idadi ya mapadri katika jimbo lake liliongezeka zaidi ya mara 2 na aliadhimisha mwenyewe daraja zote za upadri. Eugene alipanga upya parokia na kufanya juhudi za kupunguza ukiritimba wa serikali katika elimu. Alikuwa mtetezi mkubwa wa papa na alipinga kuingiliwa kwa serikali katika masuala ya kanisa. Alitetea hadharani dogma ya Bikira Maria, mkingio wa dhambi ya asili, na kusaidia kuieneza. Maandishi yake yaliyochapishwa yanafikia 25. Alifanywa kuwa mmoja wa viongozi wa dola ya Ufaransa. Aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Marseille mwaka 1851 na Papa mwenye heri Pius wa 9. Pia alimsaidia Mtakatifu Emile kujenga upya shirika la masista Mtakatifu Yosefu wa Appalachians baada ya kuhamia Marseille. Mwaka 1856 aliteuliwa kuwa seneta mwanachama wa Legion of Honor na Napoleon wa 3. Mwaka 1859 alipendekezwa kuwa kardinali. Tarehe 2 Disemba 1841 wamishonari wa kwanza wa Askofu de Mazenod walifika Canada. Kufikia wakati wa kifo chake mwaka 1861 kulikuwa na maaskofu 6 wa Oblate na zaidi ya mishonari 400 wakifanya kazi katika nchi 10. Hadi leo Oblates wanaendelea na kazi yao njema wakiwa na takriban wamishonari 5000 katika nchi 68.